Jambo mpenzi mtazamaji, leo tunaongelea mada upande wa fasihi nyingi. Tunaanza kwa kuzungumza fasihi nyingi. Fasihi ni sanaa ambayo hutumia lugha kwa ufundi ili kuwasilisha masuala kuhusu maisha ya binadamu. Aina ya fasihi simulizi. Aina ya fasihi. Fasihi simulizi, fasihi andishi. Fasihi simulizi ni fasihi ambayo hutumia maandishi, hutumia simulizi fulani, fasihi andishi zilizungukwa na maandishi. Tutarejelea fasihi andishi, fasihi simulizi, ambapo tofauti kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Fasihi simulizi wasilishwa kwa maneno, ilhali fasihi andishi wasilishwa kwa maandishi. Fasihi simulizi wasilishwa mbele ya hadhira, ilhali fasihi andishi wasilishwa pale popote. Kima ya fasihi: kuelimisha katika jamii, kuhifadhi historia ya jamii, kueneza itikadi za jamii. Nani aina za fasihi? Jinsi fasihi simulizi na fasihi andishi zinavyofanana: zote mbili kushughulikia masuala yanayohusu maisha ya binadamu. Zote mbili wasilishwa mbele ya hadhira. Zote mbili majukumu sawa. Yaani Kwende. Jambo wapenzi watazamaji, leo tunarejelea somo la fasihi katika majukumu ya fasihi simulizi. Fasihi simulizi kuburudisha, kwa mfano nyimbo, kuburudisha wakati unaimba. Ya pili, fasihi simulizi kufunza maadili, kwa mfano methali na kitendawili. Ya tatu, fasihi simulizi kufariji, mfano nyimbo. Ya nne, fasihi simulizi kujuza lugha, mfano kitendawili. Ya sita, fasihi simulizi kukejeli tabia katika jamii, mfano